kweli swala la mzee mzee kichwa. Unajua kila nikifikiria naona kama hajafurahishwa na maamuzi yako wewe kunileta hapa. Naona kama hayuko tayari kufanya kazi na mimi. Nimekuwa mtu wa kujishtukia kiasi kwamba kimenifanya nimewaza mengi kiasi cha kuamua mimi nahisi acha tu nirudi zangu nyumbani. Kwa nini unasema hivyo? Basi tu naona kama ameona hujafanya chaguo sahihi. Unajua mtu ambaye unaona kabisa haridhiki na wewe hawezi kujificha. Ndicho ambacho mimi nakiona. Hebu sikiliza Tobias. Mimi nimekufuata wewe kwa sababu nakuamini. Na nafasi hii amenipa mzee mwenyewe kwamba nitafute mtu ninayemwamini ili tuweze kusaidiana naye. Sasa swala la mzee uliondoa akilini kwamba hajalizika na wewe, niachie mimi. Na ninachokuomba, hebu tufanye kazi, tumuonyeshe kazi sio maneno. Dada. Samani, unauza nini? Matunda. Shilingi ngapi? Maembe kubwa hapa 500, kuna matango, kuna machungwa na miogo ipo pande 200. Okay. Ndio. Sasa nilikuwa nahitaji matunda yote haya. Eh? Nahitaji yote. Yote kwenye hichi kibeseni changu? Eh, yote naeuza hayo. Subiri nife muda kidogo kidogo. Mbona kama unaogopa? Sogea tu, sogea. 20,400. Basi hebu fungua hapo niwekee hapo matunda. Yote. Nimemaliza kila kitu. Nimemaliza. Yani hata siani hata sita. Kaja kibaba hicho yani kikakaka hata sikielewe. Basi matunda yote shilingi ngapi nikasema? Ha! Nikamtajia. Akafanya tu. Nikamba. Ngefanya nini sasa? Sino la mkubwa. Dawa shogangu leo kifuata. Ela. Simaanishi hicho. Sisi tazimani kwa kuonezo pesa mimi za fangu muda wote nitazifikia. Niko pale pale. Nilikuwa nasema nini kuhusu biashara? Mama angu biashara haifai, si makula nifanyaje, hakuna faida, hakuna kitu. Leo iko wapi? Iko wapi mama angu, unapanga mlishi? Wewe ni kitu kingine. Wafanya biashara wote kukusikia na masikio yangu watu wanasema kwamba unaona hapa mjini
wengi wametajirika kwa biashara ndogo ndogo kama hizi. Wengine walikuwa mafundi viatu, wengine si mafundi gereji. Ndio unaona hapa mjini wengi wana magari mazuri mama, wana magorofa. Biashara ndio hii. Sasa umeuza. Leo umepata hii, kesho utapata nyingine kubwa. Ndugu yangu usikate tamaa, ndondondo sulu. Sasa kama ndio hivi mama, nipata hela. Hii biashara ya matunda tuachane nayo, tafute kazi nyingine sana. Kwa hiyo kwenye matunda tutafute duka. Mama, wewe ulisema mimi nitoe. Labda tutaweza kupata biashara nyingine. Kila siku mimi jua langu. Mimi nikiguna njia. Kwa labda ningetafuta kazi nyingine. Mwanangu mlisikiliza. Ujue mwanamke ni heshima yake mwenyewe. Unielewani? Alafu kitu kingine. Kwanza kwa mama yako, anza kumtuma kwa bibi. Mwanamke akijituma anaonekana malkia kwa mwanaume. Hivyo ukianza shughuli zako ndogo ndogo sasa hivi Mungu amekubariki kupata mume. Usungufu na dharau ndani na kwa hakuna usabu hata mwenyewe mtafutaji. Anza kujituma mwenyewe mwanangu. Tumeelewana? Sasa mama wewe leo tu nimetoka hapo sio ndege ni ani wabaki kanipikia. Ba, nimeuza vitu vyote. Unadhani kila siku itakuwa hivi mama? Sasa unaona. Haki ya Mungu hapo mwanangu unaona. Hebu nisikize mimi basi kwanza mama kwa mimi. Utakachokiongea nitakufanyia. Umeelewa? Usiumbe umaskini. Umba utajiri kwa kuvaa. Umeelewana? Sasa aliyekupa leo wewe, kesho anakuja kupa wewe. Sababu mfanye ni mmoja tu. Kesho siaza mzima. Mimi ndio nitakuwa kwa kuna mwanangu ni kwa kesho. Mwanangu atakuwa ndio kwa kesho. Kesho ni kwa kesho. Ndio kwa kesho ni kwa kesho. Namhere. Ndiyo mzee. Nashukuru bidii yako nimeiona na juzi nilikuwa na kijana ambaye ulikuwa umemleta ambaye umempendekeza tuwe naye katika masuala ya kazi. Sasa. Ni wewe masuala mengi. Na sisi sasa ni kwa fasa. Lakini ni bora kidogo ni kwa mshaka naye. Una hakika yule kijana anaweza kuwa mwadilifu kwa kazi na sisi bila matatizo yote? Kijana huyu mzee ndio ashaka kwa sababu mimi nimfahamu vizuri na tunafahamia tumekuwa naye toka tukiwa watoto wadogo. Na hata kufikia hatua ya kumfuata kijijini. Kumfuata kijijini. Kwa hiyo sina wasiwasi naye. Ewe sina wasiwasi sana kwa sababu atakuwa chini yako. Na ndio tutakuwa mwangalizi kwake kwa kila kitu. Kwa hiyo nisikupinge au kuenda kinyume wakati mimi niko jukumu hilo. Na mimi nitabidi mwambie aje kesho. Tutie na fanya mkataba na ajio msharafi kutoka kwa kasi na anza kazi na mmoja. Aina shida. Asante sana. Nitaka mfahamishe hili. Ndio usikia pembeni kwa wengine. Lakini nzuri kwa wewe katika kwa mwanzo. Mimi natarajia kusafiri. Na safari ndefu. Na walisema wahenga kwa safari ni hatua. Uwezi kujua. Na ajari. Na kuna vitu vingi sana njiani. Sasa napenda sana ufahamu hilo, lakini pia ujue siri yangu mimi. Mbona sikuelewi mzee? Usielewe mwanangu, nakufahamisha kweli kwamba mimi sio wa Uingereza nchi. Mimi kabila yangu ni Manyema Mbagubangu. Kwa asili yetu ni DRC au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ninakutokea mimi. Na natokea mji unaitwa Kababare. Kilomita 84 kusini mwa jiji la Kisangani. Kule ndo hapo sisi wazazi wangu wote. Baba yuko, mama yuko, kaka zangu kule, dada zangu kule, na ndugu wengi. Kwa mfano kwamba marais wetu zetu wako marafiki, tunawakaribisha huko. Kuna mabendi mengi hapa yanapiga wako. Kwa hiyo mwaka wetu kwa nyumbani. Sasa kila mwaka au kimita muda fulani nangu warudi nyumbani kwenda kusalimia, kwenda kutambika, kwenda kujulia hali wazazi na kufanya baraka nyingine ili mambo yote yaende kuwa mazuri. Kwa hiyo nimeamua kurejea au kwenda nyumbani mnamo wiki moja kuanzia leo. Lakini kubwa ni kwamba nakukabidhi wewe shughuli zote za kampuni, uendeshaji na uongozi pia. Ndio swala hili mzee sijaitegemea. Sijategemea kabisa baba. Alafu nitawezaje kusimamia mambo yote haya baba wakati utaweza, utaweza. Shaka ondoa kabisa. La muhimu jiamini.
na nimeshakuona katika hali ya mwanangu. Kwa hiyo na hakika utafanya kazi nzuri sana. Katika wiki yote nitakuwa nafanya kazi kukuelekeza, kukabidhi mafaili na kukupa account za benki ili ujue kwamba wapi kuna pesa, wapi kuna ambapo kuna tatizo hizi ya amount fulani ya pesa na vitu kama hivyo. Kwa mimi nakwambia sana, sawa sawa mwanangu. Sibona baba imekuwa ghafla hivi. Asio ghafla. Nipo katika wiki moja hiyo lakini nimesema leo nijitambulishe kwako na nikwambie kwamba nakaribia kusafiri. Lakini sawa sawa tunaelewa. Kwa hiyo bado upo hizi siku. Katika muda wiki moja huu kwa sababu nakukabidhi hichi, nakukabidhi hicho, nakukabidhi account ya benki, ujue mafaili fanya kazi. Nitakukabidhi kile kitu. Yeah. Susan. Karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwangu. Na kama nilivyokuambia kuwa naishi na rafiki yangu. Kazi zako hapa nyumbani ni kutusaidia usafi, kutupikia. Nadhani kazi nyingi za nyumbani unazifahamu. Ndiyo. Na unazifanya hata huko nyumbani, kwa hiyo hakuna haja ya kuelekeza sana. Kama kuna kitu chochote ambacho ukijui, hujakielewa, usiwe na wasiwasi. Niulize. Na uwe huru kuongea na mimi kwa kila jambo. Sawa. Sawa. Nashukuru sana kwa kupa nzuri. Kweli. Sawa. Kuna jambo nataka nikuulize. Unajua nimekutoa katika majukumu yako ya kazi. Kuna kazi ulizokuwa unafanya biashara. Sasa nakuleta katika kazi zangu binafsi. Ningependa kujua labda unataka nikulipe shilingi ngapi kwa mwezi. Mimi ungenipa tu chochote ambacho ungekuwa nacho, nitashukuru. Mimi nitafurahi sana kusikia unataja kiasi ambacho unapendelea kulipwa. Usiwe na wasiwasi, jisikie huru na uwe na amani kabisa. Mimi kama ulivyoamua kunisaidia mpaka hapa, chochote kile utakachonilipa mimi nitachukua. Sawa, lakini sasa mimi nataka nikuondoe wasiwasi. Kuwa huru, uwe na amani kabisa kwa sababu hapa ni sawa na kwa kaka wako sasa. Mimi natoka kidogo na kuja. Kwa hiyo mimi nibaki hapa. Wewe usisiwe na wasiwasi, sawa? Sawa. Kweli kazi za ndani madada wanazokufanya? Wafanya kazi wanapata adha. Mimi ndo nakwambia. Madada wa ndani hati ya Mungu nakwambia mwanangu, adha kubwa wanazipata isipokuwa nyumba zina siri. Wangapi tunashuhudia kwa macho yetu katoroka ule mfanya kazi? Kila mababa wenyewe mpaka mababa wanawaacha wake zao ndani. Mwisho wa siku wanataka kuwaleza kufanya zao ndio. Wanatoroka wanakwenda huko paka kujiuza miili yao. Bora wakauze miili yao kuliko adha wanaipata kwenye nyumba. Lakini asilimia kubwa wanaishi kwa shida. Wanalala kwa shida. 11 umeamka, 6 usiku umelala. Sio hapa kama wanavyoishi kwa mama yako nikwambie. Waliokuwa ndani wanatamani kutoka nje. Nyinyi mliokuwa nje mnatamani kuingia ndani. Mwanangu moto kama mama yako mkumbukie. Sitaki. Mama kwa mkuna kumendani. Kuna kudagani ni kubadilisha sana. Hii kazi kila kukuna mpani. Mimi na karai. Kiguna njia. Jua yangu. Mvua yangu. Kwa ni mama nikibadilisha tu hiyo kazi kuna kudagani. Nikafanya tu hizo kazi za ndani. Tuhuzi mimi na kujua we mwanangu. Sio mtubaki. We mwanangu. Ukilitaka lako, lazima liwe. Aliyekwambia hapa kuna adha kwamba jua lako mvua yako na aliyekwambia kwenda ndani kuna stari na kwa kwenda kule nani? Niambie nani aliyekwambia kwamba kaza ndani watu wanapata stari? Nani wewe? Huyo juu ya ndani aliyekwambia anatamani kutoka nje. Ila wewe uko nje unatamani kuingia ndani. Mwanangu mimi kama mzazi nimeishi hapa. Sina mjadala tena.
Pili. Nasikia mzee amesafiri. Ameondoka leo na ndio nilimpeleka ripoti asubuhi. Sasa mimi kuna kitu kimoja nataka nikuulize baba. Hivi imekuwaje huyu mzee akakuamini just akakuachia ofisi yote na kila kitu chake ukisimamia wewe? Mimi nadhani nimefanya kazi kwa muda huu wote. Mimi na wewe tumekuwa wote tumejuana tangu watoto. Usinifiche, isitoshe mimi ni mwanaume mwenzio na nimekuja hapa mjini kwa ajili yako. Hizi ni siri za maisha, ikibidi hata mimi nijifunze nijue wapi naweza nikapitia. Hebu niweke wazi. Kifupi ni kwamba baada ya maisha kunipiga kumbe kiti, niliamua kuondoka kuja Mombasa kutafuta maisha kama mtu yote anavyoweza kwenda kutafuta maisha. Sasa ukweli nilikuja katika hali ngumu sana, kwa sababu sikuwa na jamaa, ndugu, rafiki, nilikuwa nikimfahamu Jimu. Lakini Waswahili wanasema Mungu amtupe mja wake. Nilipofika, nimefika usiku, nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Alikarawe. Kiukweli nilimlilia hali na akanisikiliza, akaniamini na akanichukua kwenda nyumbani kwake. Hapo ndipo nilipoanza maisha hapa mjini. Nakumbuka siku moja ilikuwa asubuhi, tumetoka kwenda kuhangaika. Brother, usiende huko, kuna mtu kavaa nguo kama wewe anakimbizwa. Mwizi, alafu kavaa nguo hii imefanana kama wewe hivi hivi. Mimi nilijua ni wewe mwenyewe. Safi kabisa, ni majela watu wa hapa iko nayo. Lakini ndani kwenye mbavu kichwani iko salama. Nitaka huyo anza kufajua hapa kwanza, ili in case of anything mtatokea kwa dharura nyinyi mwanzo kama mnaweza kukimbia kwa haraka. Lakini tutajua na zaidi hapo. Lakini kubwa nitaka vile tufahamiane wote kwa pande zote mbili. Sasa nijue na mwenzangu unakaa wapi. Mimi nimetokea Geita. Na unakaa wapi au umefikia kwa nani? Nimefikia kwa rafiki yangu. Sawa, karibu sana. Isiyo kwa nyumbani. Sababu tumejuana, jua kwamba tutasaidiana kwa mengi. Jua kwa muda mchache tangu uanze kazi hapa, lakini naamini umeshaanza kuzoea, si ndio? Bila shida. Unaona ni mazingira gani? Yako vizuri. Yako vizuri. Sisi nimekuita hapa kwa sababu ndio una wiki moja na tangu uanze kazi. Utakuwa kujijiweza kujihudumia mwenyewe kwa nauli, kwa kutumia zako za kuchukua na kula chakula, kitu kama hicho. Sasa nataka nikusaidie kidogo ili uweze kujikamilisha mpaka nyumbani katika maisha yako. Kweli una bahati mimi. Kwa huu mji ulivyokuwa mkubwa sasa hivi ambao una bidhaa zaidi ya 4. Laiti ilikuwa ni mtu mwenye roho mbaya au mtu ambaye hana huruma, akiamua tu kuondoka zake na isingetokea chochote. Hongera sana na pole pia. Lakini sasa huyu mzee yeye hana familia, mtoto, mke, mume. Kwa sababu hivi vitu unaweza ukavichukulia vingine, lakini baadaye vina madhara makubwa. Huyu mzee leo akidondoka, bah, Mungu kamchukue. Ndipo utakapoona migogoro inapotokea, ndugu mashangao yanatokea huko, watoto wametokea huko. Mwisho siku hata hiki ambacho unachua ukakipoteza vile vile. Kwa historia ya mzee alinipa ni kwamba yeye si mtu wa Tanzania. Alijichodai kwamba yeye ni mtu wa Kongo, ila alikuja hapa muda mrefu kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa alifika hapa, alifurahishwa na mji huu, akaamua kuwekeza. Wazazi wake, ndugu zake wako kule kule, na ameondoka, hana uhakika wa kurudi. Ikitokea amerudi, sawa,
Na ikitokea pia hajarudi. Mzee kama mwombezi. Namdai la yangu. Sasa namdai ndo namkwida barabarani na mdalisha watu wanapita. Alipochukua akachukua watu kibao na yeye mwenyewe kiwepo na mpangaji wake. Nimekwenda kwake mara hii tatu. Leo nimemkuta hapa. Shilingi ngapi namdai? 20,000. Okay basi mwachie. Unanipa wewe ananipa yeye. Nakuomba mwachie. Niachie basi. 20,000 ya mambo namkwida barabarani hapa. Tu namdalilisha wewe. Pia. Siku nyingine suluhu utapiga makofi. Kwa msarabu bwana. Rani aibu kabisa mchana kwa upe. Nani katika mji ambaye hadaiwi? Hiyo serikali yenyewe pia inadaiwa. Kitu kidogo ndugu yangu. Najua kama namdai. Mimi nakumbuka deni lako. Hebu nipe muda kidogo tu mimi nitakulipa deni lako. Ndio. Mimi nafanya hivi. Yani mwanangu sio akongea. Wewe unaona kabisa hali halisi hapa nyumbani. Kuna siku tunapata na kuna siku tunakosa. Nani ambaye hadaiwi? Mimi ndo maana nauliza hicho kitu. Nani ambaye hadaiwi? Heshima tu yule ana watu wamjua na roho mbaya. Na mimi nasema dunia yote imetafuta. Hakuna aliyekuwa sahihi. Haki ya Mungu na kumtukuza leo. Yaani yaani sijui alitumwa na Mungu sijui kutoka wapi sijajua. Ndio maana ndipo. Kuna mdani. Umeleta deni sikuwa. Kalipa deni lote. Hata mia shoga yangu kalipa alivyotaka pale hakutaka salamu hakutaka nini. Mshindo wako kumuuza basi njoo tumpikia maharage kidogo kama fadhila zile. Asante. Nimekwambia hata kuniaga ninapopiga kelele kashaondoka. Sasa kama ningefanyaje ndugu yangu? Kweli leo yani mtu alipi aondoke mimi sijui ukilipo. Ukilipiwa kwa kitu chochoro nitalipa popote kile. Kaondoka. Kwa hatu na hivi pale na kukupita huko kidogo na kuchana kidogo. Nakumbuka nilikwambia kwa kuna binti atakuja kutusaidia. Ndio binti mwenyewe. Okay. Karibu sana. Asante. Jisikie uko nyumbani ba. Ndio unaitwa nani? Anta Susi. Susi. Karibu sana nyumbani, nisikie uko huru bwana.
kama unavyotuona sozi sisi bwana mabachela tuko wenyewe mundani tuna kazi nyingi na imani uta enjoy sana. Si unajua walivyo wanaume. Akisha shiba basi mengine yote anasahau. Kocha msingi ni msosi mzuri ndio point ya msingi. Eh? Natumai tutaishi vizuri. Sawa. Eh, karibu tu. Asante. Hii ni biashara yako. Ndio. Ah. Sasa sisi ni usijali, atalipa. Ishaanza kumtumia. Sasa nijisikie huru sawa. Karibu sana bwana. Kama kuna chochote ambacho nahisi hujakielewa, niulize mimi au muulize Tobias hapo sawa? Yeah. Kwa hiyo karibu sana. Alafu Tobias, haya anafaa kwa juice. Eh, hey, anafaa kwa juice ya miogo tutafanyaje? Miogo tunaweza juice bana. Sio miogo bwana, haya mengine. Mengine anafaa. Tutafanyia mambo. I don't know bwana. Kabla ya kufanyia mambo, itabidi nilipe kwanza. Sisi wauni bwana, au umesahau? Haa, sawa. Sishing mie? Sijani. Mzee amepiga simu. Wana kusubiri urudi tuzungumze vizuri. Amepiga simu na ananihitaji nirudi kijijini kwa ajili ya mazungumzo. Ndio nikasema nikwambie ikibidi mimi niende. Amepiga simu lini? Leo asubuhi. Na akawa anahitaji uende lini? Amesema haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nafikiria kama tukizungumza tukaelewana, mimi kesho asubuhi niamshe. Sasa mimi niko na safari ya kuelekea kijijini. Nadhani kesho naenda kule. Itakuwa ni vyema wewe ukabaki ofisini na majukumu yetu ili nikamwone mzee na kujua alikuwa na shida gani na wewe. Sawa. Lakini uwezi jua alikuwa anataka kuniambia nini. Kwa mimi naona ni vyema nijaenda mwenyewe tu. Ni kweli. Nikishafika pale nikamwona yule mzee, kama kutakuwa na lazima ya wewe kwenda kule, basi mimi nitarudi nitaenda. Huko naona bora uanze kwenda wewe. Ah, kwa sababu nina safari ya kwenda kule. Sawa. Sijali bwana. Kile kitu kitakaa sawa. Sawa, mimi nanena, nimekuelewa. Baba, habari za hapa nyumbani? Hapa tunamshukuru Mungu. Sawa sawa. Eh. Unajua Tobias alinipa ujumbe kule nimpigia simu. Na ukao unahitaji aje nyumbani huku. Sasa kutokana na majukumu niliyompatia pale kazini, ile simu niliyompigia, tulianza kufikiria vitu vingi. Pengine kuna matatizo, ila kwa sababu uko vizuri baba, mimi nashukuru. Ah, hapakuwa na tatizo lolote isipokuwa sasa unajani na katoto kangu ni kamoja. Ndio maana nilihitaji kawe kanakuja kananiangalia na mimi nakaona. Ndio nafurahi. Ah, eh hey, mwana. Shika baba yako. Watani hapa kijijini, hapa kijijini watani. Tobias. Ndio. Hapana. Hii umetoa wewe. Waswahili walisema, usitukane mama hujavuka mto. Unamaanisha nini baba? Unajua mimi na marehemu baba yako tulikuwa na ugomvi kuhusu mashamba. Mipaka huko, umefuka hapa na umeenda hivi, umekuja hapa umefuka umeenda hivi. Yaani tulikuwa na ugomvi mkubwa sana. Kinachoniumiza sana ni pale tulipokutana pale njiani. Uko mtoto wa hivi. Nilikutukana sana, nilikukana sana. Yaani nilikwambia maneno mazito sana ambayo haistahili kuambiwa mtoto. Mwambie mimi sinaweza kuvuka mipaka yangu kwenda kwake. Umenielewa hapo? Mimi nina shamba linajitoshereza. Lakini swao kuniambia kwamba ninavuka mipaka naenda kwake. Mwambie akome. Yule mpumbavu kabisa mjinga sana yule. Mimi nivuke mipaka. Wewe huona nataka kutuchanganisha kati ya mimi na ninyi watoto. Ili mkicha kurefuka mkafikia hapa, mwisho mje mniishe sumu au mje katikati mapanga ndani. Eh? Wewe huoni? Hana akili nzuri yule mjinga sana yule. Yule mpumbavu. Sasa kumbe ndio umerudi kwa msaada wa mwanangu. Ndio umerudi kwa msaada wa kwangu mimi. Wewe ndio ulimuijia,
umempa kazi, umempa mshahara, na yeye mshahara umerudi kwako, ukaniletea hapa mwanangu. Na bado umepoteza muda wako kuja kunisamehesha mimi. Sasa babu unaenda wapi sasa? Hatuwezi kukaa na usigeni muda wote. Lazima tupate mke sasa katika nyumba hii. Na jambo hili mimi nafikiria tulifanya mapema sana kwa sababu umri unakwenda. Nasema ni kweli mke ni kitu cha msingi sana. Tatizo sio kuoa. Eh? Wapi unataka kuoa? Hiyo ndio point ya msingi. Ndio swali la msingi. Mimi nafikiria twende kijijini. Nyumbani. Eh? Hem tubadilikeni basi. Sio kila kitu tuende kijijini. Basi kila anataka kuoa kijijini. Hivi hujajua kwamba utandawazi umebadilisha kila kitu. Mwanamke wa mjini na kijijini sasa hivi hamna tofauti baba. Eh, kama unafikiria mjini peke yake ndo maana kijijini maana kibao. Hao wanaenda kwa ajili ya pombe, hao wanaenda kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo hakuna tofauti. Mwanamke mzuri ni yule mwenye sifa anazotaka kokote pale. Kuna mwanaje ufanya kazi. Mfanya kazi wetu? Mbona mfanya kazi mwanamke mzuri tu? Wewe nae, hebu acha mawazo mafupi ya rafiki yangu. Wewe unamjua kwa huyu? Baba kwao utakajua tu. Tatizo liko wapi? Anafua nguo vizuri, anapika chakula kizuri, usafi. Anajipenda. Zungumza naye mtengeneze maisha, mimi namuona mwanamke anakufaa huyu. Ndio nitafikiria mawazo yangu. Fanya hivyo sio fikiria. Usinabi ulikuzungumza na mwanamke usimtie aibu. Tajaribu basi fikiria mawazo yako. Tafuta muda zungumza naye pale. Samahani. Sijasikia vizuri. Nasema? Nahitaji kukuoa wewe. Heri samahani. Naomba tu nikuulize swali moja tu. Hivi mimi unanichukuliaje? Au mimi unanionaje? Ninavyojipitisha hapa ndani kwako kwenda kurudi, kwenda kurudi. Unanichukuliaje? Unanidharau eh? Au unahisi mimi hapa kwako nimekuja kuolewa? Hmm? Mimi sijaja kuolewa hapa. Nimekuja kufanya kazi. Unaona ninavyokufulia na kupikia na kudekia. Umeona haitoshi basi unataka sasa hivi na wewe univue nguo unichungulie. Sikiliza. Baada ya swala hili kuanza kuzungumzia habari ya kwenda kuoa. Rafiki yangu ndiye aliyenishauri nikuoe wewe. Rafiki yako. Kwa hiyo kama rafiki yako akakushauri, kwa hiyo wewe rafiki yako tu anakupush hivi kama remote control, wewe unakuja tu unatongoza. Kwa nini usitumie mtazamo wako? Tuseme wewe rafiki yako anakuambia uende kwa kibibi kwa kitongoze cha kibibi ukioe. Basi na ungenyanyuka ulivyokuwa huna akili, ungenyanyuka ukaenda kutongoza hicho kibibi ukakioa. Si eti eh? Mimi sio hivyo. Nimekuja sio hapana, umenikosea heshima. Mimi sijaje hapa kuolewa. Nimekuja hapa kufanya kazi, kupata pesa. Alafu nasikia unachukia ghafla. Mimi nakuona wewe ni kijana mstaarabu, nimeishi na wewe vizuri. Wasi ulileta hapo kaniambia wewe ni kakaangu. Tuishi vizuri. Inakujaje sasa mambo ya kuona? Mimi nakuona umebadilika, kumbe ni kama wale wale huko mtaani. Na kuanzia sasa hivi hata mimi hiyo kazi sitaki, wala sitaki kusikia kazi. Bora nikarudi kwenye maisha yangu kafanye kazi. Sio kunizalilisha. Sikia, ngoja kwanza tuende sasa. Tapiga na mimi ngumi hapa. Hapana, wala siko huko mimi, na wala sihitaji kugombana na wewe. Vizuri. Mimi naomba niache kazi. Sikiliza. Subiri, naomba nikulipe siku hizo ufanye kazi. Aha. Asante sana. Kwa hela hamna shida. Thank you.
Mimi ni mwanamke utu, siwezi mwanamke kitu. Naomba tushiane. Ukome tena, ukome, usirudie tena kunifanya kama hivyo unavyofanya. Mama, tatizo nini? Nimekuletea pesa hivi, nimefanya kazi, nimekuletea pesa. Unahisi mimi napenda sana pesa eh? Ulivyoondoka hapa nilikutuma nenda katafute pesa alafu uniletee? Nilikutuma hivyo mimi? Sasa usinidharau kupita kiasi. Najua unaheshimu, nalijua hilo. Suzi nalijua. Ndio maana una uwezo wa kufanya chochote kile. Unaweza kuondoka nyumbani na una uwezo wa kurudi kwa sababu unajiendesha wewe mwenyewe. Basi usinidharau kiasi cho mpaka nikajijua kwamba wewe mimi unanidharau. Usinifanyie hivyo. Mimi najijali, najitambua mimi nani, najitambua. Sitaki shuli, sitaki utaonesha kidonda ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Naomba utoke nyumbani kwangu, naomba uniache mwenye na maisha yangu. Niache Suzi, niache. Nikuuza, naomba upokee pesa yangu. Ndio nimekukosea, nakiri. Niondoke hapa ya kuaga, lakini nimefanya kazi kwa mikono yangu na hii ndio pesa yake. Hivi unajua kama sio mtoto mdogo? Unajua kama mimi sio mtoto mdogo, mli wangu ni wa ukuzima. Yaani ukaniguza vile unavyotaka, ukanidhalau unavyotaka, na ukachukua maamuzi ambayo unataka. Sio mimi. Pasikuni. Uende alafu ukafanya hivi unavyofanya alafu rudi umelipa mshahara. Naomba uniheshimu. Unanidhalau kupita kiasi, naomba uniheshimu. Uwezi jua nimebeba mzigo gani katika nafsi na moyo wangu. Tafadhali usiniumize. Sozi, peleka uchafu wako mbele. Mama, wanafanya madudu yote kama unavyosema. Kama zile taarifa za mwanzo nilizokuambia, nataka kwenda kufanya kazi. Nijikuta nimeshaenda kufanya kazi kwa yule kijana. Nimefanya kazi kwa mikono yangu miwili. Nimeondoka kwa sababu ameniambia anataka kunioa. Ndio nikabidi niondoke, akasema huo ndo mshahara wangu. Mama, sijafanya madudu yote. Sikudharau. Nakuheshimu na nakupenda. Ndio nimetoka nakupa pesa ya jasho langu mama. Naomba upokee. Sijakudhalilisha. Sijaenda kinyume na maadili ulionitunza wewe. Na hii ndio hela alionipatia fanya chochote kibaya. Samehe, nimekukwaza. Nimeondoka bila taarifa. Kazi ya mkono wangu ni pesa ya jasho langu. Ishi kama mimi nilivyo. Sasa ukinishinda kinikinini hata mwenye. Lakini ukienda kinyume na hiki ambacho nakiongea, kutokamilika katika hii dunia,
akisha ona mwili wako kuna thamani tena mbele yake. Alafu kuna mwanamume wa thamani ambaye anakuhitaji wewe kama mtu katika maisha. Si umeelewa? Hao wanaweza kukuamini na wakafunga ndoa na wewe. Mimi Mungu nipe jicho la pili ya kuona. Huyu anastahili kwangu. Akumwambia kwa kusikiliza. Nakupenda ujui ndio maana naongea yote haya. Huyu mwanaume ananiambia nitakunyoa. Katika hao wanaume umekutaja sasa. Mimi nifunde gani? Nifanye nini? Mungu ni damu kwa binadamu mwingine. Nashinda kukujibu sahihi kwa sababu moyo wa mwanadamu ukisikia na moyo wa mwanadamu. Leo hii nashindwa kumnenea kwa sababu anaweza akakwambia maneno mengi matamu kwa kauli usimjue mtu. Lakini Mungu mbona jikoni patupu? Yule dada ameenda. Niuliza ameenda wapi? Eh. Utumbo leo ni shauri siku zile. Wewe ni shauri kuja kumwambia kumuoa dada. Ulikuwa umeshaongea naye? Kaondoka. Kaondoka na maanisha nini? Kaondoka vipi? Yule dada nimemweleza lile jambo kasaka wa mbogo yule. Sasa kaka. Unaachaje mwanamke yule anaondoka? Kumwambia mara moja unataka kumuoa na wewe umekubali kabisa aondoke. Hakuna mwanamke anaweza kukubali mara moja tu. Yule sio malaya barabarani kwamba ukimwambia tunataka nikuoe akakubali. Watu wana misingi yao. Ulibidi uende naye step kwa step umbembeleze aingie kwenye mtego, ajue nia yako, akusome vizuri unataka nini. Mbona niangusha heri ndugu yangu? Wewe ndio ulifeli kwa sababu wewe ndio unishauri ujinga na huo ujinga ndio uliomuondoa hapa. Hebu sikia. Na mshahara umempa? Alivyolazimisha kuondoke kabili nimpe 100,000. 100,000? Kwa mshahara wake 40,000 na mwezi hajatimiza? Eh, kwa sababu nilihisi nimemkosea. Ah. Sema nikwambie kitu. Umefanya kitu kizuri. Mwanamke anapenda mwanaume ambaye anajali, anajitolea. 100,000 ni mara mbili zaidi ya mshahara wake. Umempa pesa nyingi. Niamini mimi atarudi. Usifikiri ninaongea tu kwa sababu nataka nikupe moyo. Niamini mimi atarudi kwa sababu ameona unamjali na hatujawahi kumnyanyasa au mwanadamu wala kuishi naye vibaya. Kumweleza swala la wewe kumuoa sio swala baya, hilo ni jambo la heri. Asiporudi. Mimi nitatoa dada yangu kijijini nikupe. Haina haja kwa sababu kwanza wewe ndio umesababisha maondoka hapa. Na sasa hivi sijala. Nenda jikoni. Na, nenda jikoni, mimi naingia chumbani. Yaani mimi nikapike. Ah. Shemeji. Vipi? Shem, vipi? Wewe umekaa kishamshem? Eh? Ah, mbona hivyo? Uo ushemeji unakujaje kwanza? Au ndio hivyo ulikuwa unataka? Eh? Wewe ni mtabiri? Hapana. Sasa ujasiri gani ulokupata sana ukaenda kumwambia mtu mambo ya kunioa mimi? Eh? Wewe umeoa? Hapana, mimi sijaoa ila nitaoa. Mimi bado lakini nitaoa. Kwani usijitangulize wewe? Mimi nashindwa kukuelewa na kuheshimu na kuona mtu wa maana. Basi umetoka mmekaa mmejadili mkanichambua wewe. Ukaona mwambie huyo ndugu yako ajaniwe mimi. Umesikia nimekuja hapa kuolewa? Nilikuja hapa kufanya kazi. Naomba tusidharauliane. Nilikuja kufanya kazi mimi hapa. Ningetaka kuolewa ngaolewa na vibabu vimeja kila sehemu venye pesa. Au menzadaa kwa sababu nilianza biashara za kuuza matunda. Hapana. Kwani usienda kutangulia wewe kwenye ndoa? Sasa shemeji yangu, mimi sidhani kama nimefanya kitu kibaya. Nilichokuwa najaribu kufanya mimi ni kuwafanya nyinyi wawili kuwa kitu kimoja, kwa sababu siku zote ndoa ni jambo la heri na la kumpendeza Mungu. Wewe sio mtabiri wa ndoa, wala wewe hujui nani ataolewa naye. Umenidharau vya kutosha. Alafu mimi sipendi dharau. Dharau mimi huwa sipendi. Hivi kwa nini watu ambao mmesoma basi mnatudharau sisi ambao tunafanya kazi ndogo ndogo ambazo hatuna elimu?
mimi sijapenda. Tena omba Mungu kuja nikute nimeshakula vitu vyangu viko juu, maana ningekuchambua mimi najua kuchambua, sema tu ni wewe hujanikuta anga zangu. Sasa tu nakuheshimu na kuangalia angalia na kuonea huruma. Baba tuheshimiane, nimekuja kufanya kazi na wala sio kuolewa. Taki maswala ya kipumbavu makubwa haya mazito. Nakushukuru sana. Nina kila sababu za kukushukuru. Nasema asante kwa nia njema kabisa. Nakushukuru sana kwa sababu sijategemea, sikufikiria kama wewe ningeweza kukuta bado msichana. Jambo hili limenipa faraja sana, limenifurahisha sana, na jambo hili pia limekuongezea heshima kubwa sana wewe, limekuongezea heshima mimi pia, limenipa faraja sana, na nataka nikwambie kwamba kila nilichokuahidi nitakitimiza kwa moyo mweupe kabisa. Nitafanya kila jambo ambalo utaweza kufanya kwa wewe ni mwanamke mwenye furaha. Kwa nini nafanya hivi? Narudia tena, kwa sijategemea kama ningeweza kukuta bado na usichana wako. Nakushukuru sana Suzani, kwa sasa jisikie ni mwanamke mwenye uhuru wa kila aina kwangu. Na kukabidhi jukumu hili kwa sasa, hebu jisikie uko huru, jisikie na amani kwa kila jambo unaweza kulifanya. Nimevutiwa sana na hali uliyoko nayo. Mimi pia sijaamini, lakini napaswa niamini kwa sababu niko na wewe. Hakika nimevutiwa sana. Natamani jambo hili ninalotarajia kwako hata kesho iwezekane, kwa sababu inaonekana ni mwanamke ama ni msichana aliyekulia katika familia yenye maadili mema. Sina jambo ambalo naweza nikalifanya sasa na ukaniona anayozungumza ni kweli, lakini nipe muda, nipe nafasi, hakika utaweza kuenjoy kuwa na mimi, na yeye inanipa moyo wa kuendelea na lengo langu kwako na hatimaye kutimiza dhamira yangu kwako. Asante sana sana. Kwa hiyo wewe uje kumuona bibi, babu, kaka, dada, jawai? Sijawai. Yaani sijawai kwenda wala kufanyaje. Maisha yangu yote ni kwa mama. Kuna dada, kuna mama mkubwa, mama mdogo, bibi, shangazi, wote hawaswahili. Na uwezi amini hata babangu mimi simjui, na wala sijui mimi naitwa Susan nani. Naona watu wana majina mawili mawili. Kwa hiyo mama pia hajawahi kukuambia? Hajawahi kuniambia wala hajawahi kuongelea lolote kuhusu babangu. Kwa mimi naitwa Susan hivyo. Na nimeridhika kwa sababu nahisi labda hayo ndo maisha yangu ambayo Mungu alinichagulia kuwa nayo. Kwa naridhika na mamangu hivyo. Ni sawa, inawezekana utakuja kuwafaa mtu baadaye. Baadaye nikaja kuwafaa mpaka nimekuwa nimefika hapa, baadaye ndiyo niwafaa. No, inawezekana. Haya, kama inawezekana. Sawa. Kwa hiyo nimefurahi sana na taarifa ambazo nimezipata. Kujua kwamba shemeji yangu mambo yamejipa sasa hivi. Furahi iliyoje kwangu. Hatimaye ndugu yangu ameonyesha wanaume wake. Hongera sana shemeji. Asante. Siku zote wanasema mtoto ni kitu kizuri na kila mtoto anakuja na baraka zake. Nimefarijika sana.
japo mwanzo ulinipa lawama kunifikiria vibaya kuhisi kwamba pengine nina mipango ya kufanya wewe utumike na nini, ila nilikuwa na nia nzuri tu. Sasa kitu cha msingi ambacho nataka sasa hivi ukifanye, nataka sana ujaribu kupanga ni namna gani utakwenda kumtambulisha jamaa kwenu. Hivi nataka sana familia yako iweze kumjua jamaa ili kila kitu kiwe wazi. Sawa. Alafu unajua sikuwahi kufikiria kusikia. Sasa nataka sasa hivi uanze kufikiria swala kama hili. Mimi jamaa namfahamu, ni mtu nilikuwa naye ni kama ndugu yangu. Sawa. Ni mtu mzuri, anajali na yuko serious kwenye maamuzi yake. Mpaka umeniona mimi niko hapa ni kwa sababu yake. Lakini nataka uyaweke mambo wazi ili iwe ni kumanufaa kwa wote. Arrange kila kitu, mpeleke nyumbani, mtambulishe kwa wazazi wako. Sio umenielewa vizuri? Hapo nimeanza kukuelewa. Lakini nitakuwa pagumu kidogo. Ah, sikiza nikwambie. Mimi si nipo. Mimi mwenyewe nitakuwa mstari wa mbele pale na wasindikiza. Mimi ndo nitakayezungumza na wazazi. Uzuri mimi najuaga vizuri sana kuzungumza na watu wazima. Jaliwe hicho kipaji. Kabisa. Kwa hiyo niombe tu hiyo siku ya kwenda nisiwe na kazi zangu zimenibana, utafurahi na show. Sinakuombea. Utakuwa na kazi nyingi tu. Basi sawa. Hii la kiukweli nimefurahi sana. Hongera sana bro. Unajua kila mtoto ana baraka zake. Hivyo? Eh, wazijua umebeba rais hiyo. Alafu huyo atakayezaa hiyo atakuwa na jina lako, herufi ya mwisho na ya katikati na ya mwanzo. Eh. Patamu hapo. Sura ni shanga. Kwa nini mwanangu? Kwa nini? Kwa nini umejidhalilisha? Kwa nini umetoa utu wako mapema? Kwa nini umeitoa thamani yako Suzi? Mungu, kipi kikubwa? Kipi kikubwa ambacho ukilinganisha na thamani uliyokuwa nayo ukaridhika nayo na kujiachia kirahisi hivi Suzi? Hivi ulikuwa unakosa nini humu? Ulikuwa unakosa nini? Suzi, niambie, ulikuwa unakosa nini humu ndani mwangu? Nini? Kwa nini umenidhalilisha? Mimi? Suzi, unaletea mimba kwenye nyumba yangu? Kweli? Pumbavu wewe. Mama nitamee, ni bahati mbaya mama. Nakuta kimya. Basi bwana, umekuwa mtoto mdogo wewe. Umebakwa wewe na kuuliza. Hapana mama. Ilikuwa kwa hiari yako mwenyewe. Sio wangu tewe kapi mimi Suzi. Wewe sio mtoto. Na ulikuwa unafanya kwa malengo. Nilikuwa naona mwenendo wako Suzi, usinidanganye, nilikuwa naona mwenendo wako. Mama nitamee, nisaidie mimi. Nakuomba Suzi. Ndiyo maana unisikilizi, maana kwenda kufanya kazi na ndani, maana kwenda si kufanya kitu gani, matokeo yake ndiyo hayo. Sitaki maneno yako, kwa sababu ndio kitu ambacho ulikuwa umejipangia. Ndiyo maana umezidi kiburi humu ndani. Sasa, nataka kumjua mwenye hilo tumbo nani. Mimba sio kwenye nyumba yangu. Mimba yako sio hapa. Ninachokisema, nataka mwanaume nimuone hapa haraka iwezekanavyo. Panga siku tutaenda au leo ndo tunaenda. Au nadhani mimi nilivovaa nikajikuta panga sura imebadilika na nataka kufanana na wazungu. Ni kwa sababu gani? Tumepanga kuanzia jana twende. Leo unaniambia mimi najua kwamba unaniambia mke wangu twende, sasa hivi unaniambia kwamba hadi lini? Jambo hili Suzan, ninahitaji mimi na wewe tukae tu, tujadiliane, tukubaliane. Kule ni nyumbani. Kule kuna mama, kuna vitu ambavyo mimi nahitaji kwenda kufanya kule. Kosa swala kukumbuka, nikubalie tupange siku tuende nyumbani. Hebu ngoja nikuulize, una shida gani? Una tatizo gani? Umesikia labda tunaenda, tunapanda treni, tunapanda sijui kitu gani, tunaenda mikoa?
ni hapa hapa kitendo cha nusu saa. Kwa sababu gani unafanya hivi? Kwa nini tukiona kuna shida gani? Sijakataa. Au unataka kufanana na wanaume hao uko au wengine ambao washamua. Tuika mtu mimba basi wamepotea. Mtoto wangu nije nimkuze bila baba. Tunaenda nyumbani. Suzani, mimi siko hivyo kama unavyofikiria. Na wala siko kama wale wanaosema wewe. Mimi nishakuchagua wewe kweli. Kwa hiyo swala hili ni jambo dogo sana mke wangu. Tutaenda nyumbani. Sasa ni hivi, nisikilize. Chagua ile mmoja. Unaenda went. Kwanto mabashane tu tuende uende huko na huko. Niambie moja, unaenda went. Lakini kwa nini ndio kukubalia? Nyumbani naenda. Lini? Kwani achie mimi swala. Nashukuru. Kikubwa ninachoshukuru ni ile kuniitikia yetu. Nikija na chache sana na Mungu. Haya babangu, naomba nikuulize swali. Ni kweli unahusika na mzigo? Wewe hapa hayakuhusu. Niachie mimi mzazi mwingine. Baba niko kwako. Ni mzigo niko nakuhusu. Ni kweli nani? Unakiri kwamba mzigo ni wako? Mimi sitaongelea zaidi ya hilo kubwa. Maana hapa sasa hivi nasababisha nile. Ninywe maji apite maji ni kurudi. Maana ndio vijana sasa hivi walivyo. Wakisha mwalimu mtoto wa kike. Hawa. Wachache wenye moyo kama huu usinibishie. Sasa babangu, sasa tumeshakuwa kama wana familia. Wewe unifahamu mimi na mimi nikufahamu. Haya mwanangu, mwenyejua wapi wewe? Kifupi mama, mimi nimetokea Geita. Kijiji kimoja kinaitwa Iseni. Mtoto wa nani? Baba yangu alikuwa anaitwa Mzee Thomas. Katika kulima na mkuu, wazazi ni wako kibugini au nao kumulikuwa wata wapani? Na naweza kusema wazazi wako na wako duniani. Nilikuwa nataka nijue kwamba walikufa, yani wote walikufa, yani si hapo, yani kifo, yani nataka nijue kwamba walikufa wakati mmoja au ilikuwaje? Kwaje? Ajali ya moto. Familia
ile ninamaanisha nimesema ngapi? Nakumbuka tulikuwa ile mimi mdogo wangu wa kike. Mwaka juzi tulimwachia, tulipika naye kile tukamwachia hatua moja. Mwaka huu tena ameingia hatua moja. Yaani kifika yani mke wangu kifika miaka mitano. Sasa atakuwa ameisha ingia hatua hata 10. Sasa mimi nitafanyaje na watoto wangu? Si shamba litakuwa limekwisha mke wangu. Yule mzee ana asili ya ukorofi. Ni mkorofi yule mzee. Anaitwa Susan. Grace, unapenda kuishi na rafiki yangu? Napenda. Vizuri. Na kama unapenda kuishi, naomba mtoto sasa hivi umtoe. Unasemaje? Ndio kama ninavyokuambia. Hivi sana ninavyoongea hapa. Mzee Buhando ameshaandaa huko vijana na nimepita pale hivi pale center, nimekuta na jadili. Yupo mzee Buhando na vijana. Sasa nikaona mwenzangu, yani ninakuhurumia sana. Lakini Clara, taarifa hizi si mnazijua watu wawili tu? Si watu wawili. Clara, nataka nitimize kiapo changu. Nimeapa nitakuwa na mtoto bega kwa bega. Nimeapa nitakuwa naye muda wote. Kijiji kizima kimeshajua. Unaishi na huyu mtoto. Sikupenda aje kufanyia kitu kibaya. Nakupenda sana rafiki yangu Grace. Jua kabla halijazama. Fanya juu chini huyu mtoto umtoe hapa. Kwa hiyo. Baada ya ajali hili, nilichosikia ni kwamba alipata mfadhili na sijui walielekea wapi. Kakini Mama.